huyu anaitwa Ruth Wairimu, huyu mtoto. Huyu Ruth Wairimu aende atemee mwalimu mate. Pum. Alafu sheria inasema negotiate na Ruth Wairimu, umueleze kutema mate ni vibaya. Huyu amefika hiyo umri. Si uni akitema mate tucharase. Juu hajafika umri ya negotiation. Huyu ni lazima tumhold vizuri. Na ndio watu wa education nataka kuwaomba. Mulegeze kidogo. Tunajua iko sheria, iko basic education act, iko rights of children, lakini spare the rod and spoil the child. Na hiyo ndio jawabu. Elimu. Ukitandikwa ni vibaya. Hata elimu amesema hapana ni nzuri. Asante elimu. Discipline haitatoka mahali kwingine. Itatoka mahali sisi walimu. Walimu ni wazazi. Si kweli mwalimu? Si hata nyinyi mko na watoto wenu. Ni lazima hawa walimu tuwapee nafasi yao ya kufanya kazi yao. Na ulikataa kuparticipate kwa upbringing, ulikataa kucooperate na mwalimu. Juu unasema iko sheria hii basic act cap 20 something. Na hii ingine, guza wangu uone ukinipea pesa. Mimi nataka niombe watu wa Ministry of Education, we start reconsidering some of these laws and put them in our local perspective. Sisi si America, sisi si Japan, sisi si Europe, sisi ni Kenya. Tuanze kufanya vile tuko, our level of development, our level of cultural development. Iko culture zingine ni lazima tuache kutupa. Na culture moja ya kuacha kutupa ni kufanya mtoto akue ni mali ya community. Sisi tukikua, hata ukifanya makosa mtu anakupiga na si baba yako. Because you are product of the community. Kwa hivyo, hizo ni vitu nilikuwa nataka kusema. Juu ni lazima tujue in discipline inatoka.